Watu wengi tumepoteza haki zetu, stahiki zetu. Dunia imetuonyesha ubaya. Dunia imetunyang'anya haki zetu, imetuvua viatu vyetu. Tumepoteza wachumba waliokuwa wanaeleweka. Mchumba alikuja kutoa mahari akapotea, huu ni mwaka wa 7, hatujui aliendaga wapi. Ni vile tu wewe ni nyumba ya mvuli wa kiatu. Kama hautaomba, vitu vitakuwa vinakuja, vinakaribia kufika, vinayeyuka, vinapotea. Vitu vinakolea, vinaenda, unafanywa vetting, mambo yanaenda, baadaye yanayeyuka juu kwa juu, yanapotea. Vitu vingine utakuwa unavipata, baada ya kuvipata, baada ya miezi mitatu, baada ya miaka miwili, vinapotea. Nini? Umekuwa rebel kwenye ulimwengu wa roho kama nyumba ya mvuli wa kiatu. Tunamshukuru Mungu, yaliyopita yamepita, lakini kwa ajili ya neno la Bwana wewe hautaitwa tena nyumba ya mvuli wa kiatu katika jina la Yesu. Chako kitakuwa ni chako. Alichokupa Bwana utakimiliki. Alichokuandalia Bwana utakishika kwa mikono yako katika jina la Yesu. Na mwaka 2026 hautakuwa mwaka wa machozi kwa jina la Yesu. 2026 kile ambacho Mungu amekuandikia utakiona kwa macho yako katika jina la Yesu. 2026 haitakuwa kama mwaka jana. Kila ulichoandikiwa na Bwana ambacho ulikipoteza mwaka huu, mwakani Mungu akupe kwa jina la Yesu.